Karibu katika simulizi yangu ya nilibakwa mbele ya mume wangu. Msikilizaji, na kukumbusha tu kusubscribe, kushare na kucomment ili uendelee kuwa mwanafamilia wetu wa Mtungi Simulizi. Msikilizaji, toka siku ile siwezi kumwangalia mwanangu usoni, nakosa nguvu kabisa. Kila nikikumbuka jinsi wale majambazi walivyoniingilia kwa zamu mbele yake, huwa nachanganyikiwa. Roho inaniuma na nahisi kuweuka. Aisee, hivi vitu visikie tu, ila omba esikupate. Tena omba sana mbele ya mwanao na mumeo, unavuliwa nguo zote, kisha unashikwa na kunyonywa maziwa kwa nguvu. Unaingizwa vidole sehemu za siri, unachezewa tupi yako ya nyuma, huyu anaingiza vidole kwenye tupi yako na huyu anailamba. Wakati huyu anakulazimisha unyonye dudu yake, huyu anaingiza, aisee, pa, pa, pa. Mlio huu ulisikika muda wote wakati wananibaka. Na hiyo ni bila kupumzika. Akitoka huyu anaingia huyu. Lo, katika. Wanakulazimisha uzungushe kiuno ili wasimue mwanao. Kama haitoshi, wanataka utoe sauti ya mahaba, wanataka ugumie. Yaani utoe sauti kama unafikishwa kileleni. Wanataka waite majina yao na wasifie wanajua mapenzi. I say, sikia. Na ilani ile siku, ningekuwa na uwezo kwenye wiki ningeiondoa kabisa ile siku. Yani ningefanya wiki iwe na siku sita tu, na sio saba kama ilivyo. Jumatano ambayo siku hiyo nilibakwa, ningeiondoa kabisa. Maana kila ikifika Jumatano, huwa nakumbuka lile tukio. Oh Mungu, kwa nini uliruhusu litokee? Kwa nini uliruhusu nifanywe vile mbele ya mwanangu na mume wangu? Kwa nini lakini? Muda wote namuulizaga haya maswali Mungu wangu. Huu, nisikuchoshe. Hata nikusimulie ilikuwaje, huenda utajifunza kitu. Ile siku ilikuwa Jumatano, ambapo kama familia, siku hii tuliweka utaratibu wa kwenda kula chakula hotelini. Huu ni utaratibu ambao mume wangu aliuanzisha ili kuboresha penzi letu. Basi baada ya mihangaiko ya siku nzima, majira ya saa moja jioni, tulijiandaa na kuelekea hotelini. Tulikuwa mimi, mume wangu na watoto wetu wawili. Tofauti na siku nyingine, siku hiyo hotelini hatukukaa sana. Baada ya kila mtu kula alichokitaka, mume wangu alitaka turudi nyumbani. Nakumbuka muda ule anatuambia tuondoke, ilikuwa saa tatu usiku. Baby, saa tatu? Nilimuuliza kwa mshangao. Namba turudi nyumbani, aliniambia bila kunipa ufafanuzi. Binafsi sikutaka kurudi nyumbani muda ule. Siku zote huwa tunarudi saa sita. Hii habari ya kurudi saa tatu sikuiona kama ni sahihi. Hivyo nilimpinga, nilimtaka akae chini na tuendelee kufurahi mandhari nzuri ya eneo lile. Lakini kwa nini hunielewi mke wangu? Aliuliza kwa sauti ya ukali kidogo. Hii haikuwa kawaida yake, mume wangu alikuwa hana tabia ya kuongea kwa ukali tukiwa na watoto wetu. Hivyo kitendo cha kunisemesha kwa ukali kilinishangaza. Nilitaka nisimame niondoke, lakini moyo wangu ulisita. Kabla hujaondoka ni vyema ukajua kwa nini mmeo anaongea kwa ukali hivi. Nafsi yangu iliniambia. Pale pale nilimshika mkono mme wangu na kusogea naye pembeni. Upo sawa? Nilimuuliza. Kwa nini unaniuliza hivyo? Jinsi ulivyoongea sijaona kama upo sawa. Nimechoka tu, nataka tukalale, aliniambia. Sawa, nilimjibu. Tuurudi kwenye meza tukawachukua watoto na kuelekea nyumbani. Tukiwa tumelala majira ya saa nne usiku, nilisikia kishindo kikubwa sana mlangoni. Haraka nilifunua shuka na kumuamusha mme wangu. Mpenzi, mpenzi, nilimuita mme wangu huku nikimtikisa amke. Yes my love. Kichovu na kizembe sana mme wangu aliitika. Wakati ya akiitika hivyo, sauti ya mlango kuanguka chini ilisikika. Wale majambazi walikuwa wameshavunja mlango tayari. Nini hiki? Aliuliza mme wangu. Majambazi, nilimwambia nikiwa natetemeka. Kabla mme wangu hajaongea alichotaka kuongea, mlango wa chumba chetu ulisukumwa. Haraka haraka waliingia watu sita wakiwa wamefunika sura zao. Mbaya zaidi, watu wote sita walikuwa na mapanga mkononi. Kwa sekunde kadhaa tuliduaa, hatukujua tufanye nini. Mioyo yetu ilidunda kwa hofu. Binafsi mwili wangu ulitetemeka kwa hofu kuu. Wakati mimi nikiwa sijui nifanye nini, mume wangu taratibu sana alikuwa akiingiza mkono chini ya mto wa kulalia. Siku zote mume wangu alikuwa na tabia ya kuweka kisu chini ya mto. Niliguna kimoyomoyo. Sikuona kama ni sahihi mume wangu kuchukua kisu,
na kupambana nao. Kwa kuwa walikuwa wengi na mbaya zaidi walikuwa na mapanga, na jinsi walivyoingia mle ndani ilionyesha wazi walishapeleleza kila kitu. Taratibu mume wangu alizidi kuupeleka mkono chini ya mto. Pa! Jambazi mmoja alimpiga mume wangu kwa baba upanga. Unataka kufanya nini? Alimuuliza. Aliutoa ule mto akakiona kisu. Haraka alichukua kile kisu kisha akamshika mkono mume wangu na kumtoa pale kitandani. Unataka kutuchoma kisu? Alimuuliza. Kabla mume wangu hajajibu alimpiga teke usoni. Puh! Alianguka chini mzima mzima. Akiwa kalala chini, mume wangu alibonyeza remote ndogo iliyokuwa kwenye boksa yake. Taa za nyumba nzima zikazima. Hata mle chumbani kulikuwa na giza ambalo hata kuonana tu ilikuwa mtihani. Najua unaweza kujiuliza kuhusu hii remote. Ni hivi? Mume wangu alikuwa mwanajeshi, hivyo kwenye nyumba yetu aliweka vitu vingi sana. Kimojawapo ni hiyo remote ambayo alikuwa anakaa nayo yeye peke yake. Hiyo remote alikuwa akibonyeza taa zote zinazima. Wakati giza likiwa totoro vile, mume wangu alianza kupambana nao. Kwa kuwa yeye alikuwa na uzoefu na kile chumba, alifanikiwa kwa dakika kama 5 hivi. Alipambana nao, lakini licha jitihada zake dakika kadhaa mbeleni, alishindwa kwa kuwa wale majambazi walikuwa ni wengi. Walimkamata na kumtaka awashe taa. Alikataa. Walinikamata na kumwambia watanichinja mbele yake. Mume wangu alikuwa mpole, aliwasha taa. Ile kuwasha tu, walianza kumdunda kwa mapanga. Msimpige, tafadhali msimuue mume wangu, niliwaomba. Ilikuwa ni bure, hawakumwacha. Walimpiga mpaka pale waliporidhika. Akiwa amelowa damu alimfunga kamba na kumlaza chini. Mnataka nini? Aliwauliza mume wangu. Ndiyo, semeni mnataka nini, nami nidakia kuwauliza. Lakini badala ya kunijibu walipeana ishara na mmoja wao akaenda chumba cha watoto. Muda ule ule alikuja kambeba mwanangu mmoja. Tafadhali mwacheni mwanangu, mwacheni. Nilipiga kelele na kuomba asimdhuru mwanangu. Chukueni kila kitu mnachotaka, chukueni, aliongea mume wangu. Kweli chukueni, hela zipo kwenye begi, chukueni zote, nami niliwaambia. Kama haziwatoshi chukueni na kadi zangu za benki, namba zake za siri ni 4563. Chukueni hizo kadi, mkachukue hela zote. Tafadhali sana msiwadhuru mke wangu na wanangu, aliongea mume wangu. Hawakumjibu. Sisi tukiongea hayo, wale majambazi walimshika mwanangu na kumfunga kamba. Walipomaliza walimfuata mume wangu pia wakamfunga kamba. Mnataka nini? Aliwauliza tena. Kama mwanzo hawakujibu. Msitufanyie hivi jamani, kama hela hatujabisha kuwapa. Niliwaeleza nikiwa natetemeka. Punguzeni kuongea. Hatujafika kuua mtu. Aliongea mmoja wa wale majambazi, lakini katika hali ya ajabu sauti yake haikuwa ngeni masikioni mwangu. Ilikuwa ni sauti ya mtu ninayemjua. Baada ya kufikiri kwa dakika kadhaa nilimtambua ni nani. Alikuwa ni Juma. Kwa mshangao nikajikuta nimetamka Juma. Kwa hofu na mshangao nijikuta nimetamka hujakosea, ni mimi. Aliniambia yule mtu na pale pale alitoa mzula alojifunika usoni. Lo, huwezi amini. Alikuwa ni Juma. Mume wangu kitendo cha kumuona Juma tu pale pale alianza kuomba msamaha. Nisamehe Juma, nisamehe. Aliongea kwa uchungu mkubwa sana mume wangu. Nikusamehe kwa lipi? Juma aliuliza. Najua nilikukosea, najua hilo. Ila chonde chonde, naomba iache familia yangu tafadhali sana. Usiidhuru kwa lolote lile. Nikiacha utanifanyia nini? Nitakopa chochote utakacho. Benki nina akiba ya 7 milioni. Yote nitakopa Juma. Aliongea Juma, hakumjibu kitu. Aliogeukia wenzake. Wenzake wote bado walificha sura zao. Ni yeye peke yake aliyevua mzura. Hela kwangu sio tatizo. Mkiwa naweza kumfanyia nitakacho. Na hiyo 7 milioni pia nikaipata. Aliongea Juma. Aisee, ilikuwa kama ndoto hivi. Mimi na mume wangu tulikuwa kwenye hali ambayo haielezeki. Tulitumia kila mbinu kumwomba Juma atuachie, lakini hakutuachia. Ilikuwa kama kumpigia gitaa mbuzi. Baada ya Juma kutoa mzula wake, aliwataka majambazi wenzake wahakikisha wamemfunga kamba vizuri mume wangu. Pia aliwataka wamfunge kichwa chake na kumfanya angalie kitandani pasipokuwa na uwezo wa kupepesa sura. Walifanya hivyo baada ya kuwafunga kamba vizuri. Mume wangu na mwanangu walisogeza pembeni ya kitanda. Wote waliokaa pembeni ili waweze kuona kila kitu kilichokuwa kinatokea pale kitandani. Lile kopo umebeba? Juma alimuuliza mwenzake. Kopo la vumbi la mkongo?
Ndiyo, alijibu ile mwenzake haraka na alitoa lile kopo na watu wakajipaka kwenye mihogo yao. Ndi. Moyo wangu lidunda, nilihisi kufa. Nilisali sala ya baba yetu kimya kimya zaidi ya mara tatu. Nilisali salamu Maria mara kadhaa kimya kimya. Nilimwomba Mungu aniepushe na lile balaa. Nilimwahidi nitafanya lolote lile ikiwa angeniwezesha kutoka pale salama. Baba, ikiwa kuna sehemu nimekosea, naomba nisamehe. Na kuomba niondolee hii balaa. Naomba nisaidie. Nisaidie Mungu wangu. Niwe pekee unayeweza kuniokoa katika hii hali. Chonde. Niliomba kimya kimya. Juma na wenzake baada ya kupaka mkongo walikuwa wakisubiri wengine. Wakati huo alikuwa akiambiana maneno ambayo sikuwa naelewa maana yake. Nilimtazama Juma kwa huruma sana. Kwa imani anaweza kunionea huruma, lakini hilo ilikuwa bure. Juma alikuwa kadhamiria kufanya kile alichokipanga. Juma, mume wangu alimuita Juma. Una jambo la kuniambia? Aliuliza Juma. Usimbaki mke wangu, tafadhali sana usifanye hivyo. Aliongea mume wangu wakati akiongea hivyo, mwanangu yeye aliangua kilio tu. Hakujua kitu kinachoendelea, lakini ili sauti yake isitoke nje, walimfunga kitambaa mdomoni. Nusu saa mbele Juma alisema mkongo umeshaingia. Kusema tu vile haraka sana wenzake walipanda kitandani na kunivua nguo kwa nguvu. Nilijaribu kupambana nao, nilishindwa. Walikuwa na nguvu nyingi kunizidi. Hivyo walinivua nguo kisha walishika miguu yangu na kuibidua kwa juu. Wow, Juma alitamka baada ya kuyaona maungo yangu. Alinisogelea ili aniingie, lakini kabla hajafanya hivyo aligairi. Aliwataka waniachie miguu yangu, waliniachia. Alinisogelea na kunipiga na uume wake usoni. Nyonya, aliniambia. Unasemaje? Mume wangu aliuliza kwa ukali sana. Juma hakumjibu mume wangu, badala yake alizishika nywele zangu na kuzivuta. Kisha akaniambia tena ninyonye. Nyonya, aliniambia kwa sauti ya ukali. Pah, alinipiga kibao baada ya kuona simnyonyi. Nyonya, aliniambia tena kwa ukali zaidi. Sikunyonya, utaki eh? Sawa. Oya, mchinje huyo mtoto. Juma alimwambia mwenzake amchinje mwanangu, na yule mwenzake bila kushangaa alichomoa kisu na kumsogelea mwanangu. Usifanye hivyo Juma, tafadhali usifanye hivyo, aliomba mume wangu. Sasa kabla sijaendelea na ili uweze kuelewa vizuri hii simulizi, acha kwanza nikuelezee kwa nini mume wangu alimwomba msamaha Juma. Nini kilitokea kati yao, na wakati naelezea hilo ni vyema nikajitambulisha, maana hadi sasa nasimulia tu na bado sijajitambulisha. Ni hivi. Kwa majina naitwa Rose Mkonde, nimezaliwa mkoani Morogoro na kukulia mkoani Ruvuma kwenye kambi ya jeshi ya Chabruma. Baba yangu alikuwa mwanajeshi, alikuwa akifanya kazi kwenye hiyo kambi. Shule ya msingi nilisoma Chabruma na sekondari nilienda kusoma Ruhuwiko sekondari iliyoko Songea mjini. Kutokana na kutozingatia masomo sikufanikiwa kuendelea na masomo, hivyo nilibaki nyumbani tu. Miaka miwili ya kukaa nyumbani bila kazi ilinifanya nianzishe mahusiano na askari mmoja aitwaye James. James alikuwa ndo wa kwanza kaanza kazi, alinipenda nami nikampenda. Kwa kuwa yeye alikuwa bado hajaruhusiwa kuwa na mke, mahusiano yetu tulifanya siri. Miaka kadhaa mbele aliporuhusiwa alikuja kujitambulisha nyumbani, lakini ajabu baba yangu alikataa kata mimi kuolewa na mwanajeshi. Hakutaka hata kusikia lile swala. Hivyo posa ilikataliwa na barua haikupokelewa. Hili swala lilileta kasheshe sana. Mahusiano yangu na baba yangu yakavurugika, pia mahusiano ya baba na yule kijana yaliharibika kabisa. Kutokana na hilo, yule mpenzi wangu aliumia sana kwa kuwa alinipenda. Ghafla tu alijiingiza kwenye ulevi ili kupoteza mawazo ya kunikosa. Akawa analewa sana kupunguza mawazo, na kutokana na ulevi akawa anagombana na watu wengi sana kwenye kijiji cha jirani cha Lilambo. Walikuwa wanamchukia sana, maana alikuwa akienda kulewa lazima ampige mtu. Watu walikuwa wanaogopa kumpiga kwa kuwa wanajeshi walikuwa na tabia ya kulipa kisasi. Yaani ukimpiga mmoja wanakuja wengi kuwapiga na nyie. Hivyo kutokana na hilo walimvumilia tu. Sasa siku moja nikiwa nyumbani, mwenzake mmoja alikuja kuniambia hali ya James sio nzuri. Aliniambia kuwa James yupo kwenye hali mbaya sana kwenye kijiji cha jirani cha Lilambo. Aliniambia kalewa na kafanya ujinga mwingi sana. Haraka nilipanda kwenye pikipiki ya yule jamaa na kwenda hadi Lilambo. Kufika pale nilimkuta James yupo na bukta tu. Pia alikuwepo na mwanamke mwingine kajifunika kanga kakaa chini. James alikuwa akiongea maneno machafu sana kwa wale watu. Utanifanya nini wewe? Mkeo nimemtia na la kunifanya hauna. Alibwata James.
Kama mna nguvu niguseni muone na nitatia mtaa mzima na hakuna mtakachonifanya. Alizidi kubwata James. Maneno yake yalinishtua sana. Nilimgeukia rafiki yake na kuuliza kitu gani kinaendelea. James kafumaniwa na huyu mke wa mtu. Kakutwa humu ndani anafanya naye mapenzi. Na mbaya zaidi, bado wanaita ubabe. Huyu hapa ni mume wa huyu mwanamke aliyefumaniwa naye. Aliniambia yule jamaa. I say, moyo uliniuma sana. Wivu ulinijaa na kujikuta anachukia kupita maelezo. Nilimfuata pale chini na kumvuta. Nilimtutusa na kumtoa pale. Papa, nilimpiga vibao mfululizo. Vibao vyangu vilimweka sawa kidogo. Aliponiangalia na kujua ni mimi pale, James alianza kulia na kuomba msamaha. Aliniambia ananipenda na ndio maana anashindwa kujikontrol na kufanya mambo ya ajabu. Licha ya kuumia kwa kile alichokifanya, kwa kweli nilimwonea huruma. Nilimkumbatia kwa nguvu na kumtuliza. Haya yakiendelea, mume wa yule mwanamke alitufuata na kuniambia, "Wewe ni mke wa huyu jamaa?" aliniuliza. Ndio, nilijibu. Mmeo kanidhalilisha sana. Nataka aniombe samahani. Tena aombe samahani mbele ya watu wote hawa. Hawezi kutembea na mke wangu kisha akajisifu mbele yangu na mbele ya watu wote hawa. Kisa yeye ni mwanajeshi. Aliongea yule jamaa. Kauli yake ilimkera James, alisimama kwa hasira na kumziba kibao. Wewe boya, unataka nikuombe msamaha? Mimi mwanajeshi nikuombe msamaha wewe raia? Aliongea kwa ukali sana James. Alimpiga kibao kingine kisha akampiga teke nilimzuia. Yule jamaa akawa kalala chini. Nilishuhudia machozi yakimtoka machoni. Sura yake ilionyesha ina uchungu mkubwa sana. Alijitutumua na kusimama huku akiwa anatetemeka kwa hasira. Aliongea maneno yaliyoniacha mdomo wazi. Kama ulivyomfanyia mke wangu, nami nitamfanyia mkeo. Tena mimi nitamfanya mbele yako. Nitamfanya kila sehemu, nitamfanya. Aliongea yule bwana huku akitetemeka kwa hasira. Tuendelee na simulizi yetu. Kauli yake iliwacha watu wote midomo wazi. Tuliduaa, unasemaje? Aliuliza James akiwa anatetemeka kwa hasira. Alisimama na kumrushia teki yule jamaa, alianguka chini. James alimpiga tumboni, jamaa akatapika damu. Alimpiga mfululizo wa rafiki yake naye aliingilia kati. Umekosea sana. Hata kama jamaa yangu kakosea, hupaswi kusema hayo uliyosema. Aliongea rafiki yake James aitwaye Peter, ambaye naye ni mwanajeshi. Walimpiga yule jamaa tumboni mfululizo, lakini muda wote wanampiga, jamaa alikuwa akisema atanibaka. Nitambaka mkeo. Nitambaka mkeo mbele yako. Aliongea huku damu zikimtoka mdomoni. Alivuja damu mwili mzima, lakini hakujali. Aliendelea kuongea jambo lile lile kuwa atanibaka mbele ya James. Wewe mwanamke, hawa jamaa watamuua huyu kijana. Hebu fanya jambo. Waliniambia wana kijiji wa pale. Haraka niliingia. Nilimtoa James na kumtaka Peter aache kumpiga yule mtu. Walinisikiliza. Lakini ile siku tunaondoka, yule jamaa aliropoka tena. Mkeo anaonekana na joto sana. Nitafaidi sana eh? Aliongea kisha akaangua kicheko. James alitibuka zaidi. Alitaka kurudi kwenda kumpiga, lakini kabla hajafanya hivyo, defender jeshi ilifika. Alishuka mkuu wa kambi na kuja pale. Yule jamaa licha ya kuona mkuu wa kambi kaja na askari wengine, alizidi kuongea maneno yale yale. Nitambaka mkeo mbele yako, subiri uone. Nitamkula uroda mbele yako. Ha. Aliongea yule jamaa kisha akaangua kicheko. James alitaka kwenda kumpiga, lakini askari wenzake wakamtuliza. Wewe ni nani unaongea hayo kwa askari wangu? Aliuliza mkuu wa kambi. Mkuu, vijana wako mzee mmoja alitaka kumueleza mkuu wa kambi kilichotokea, lakini mkuu wa kambi alimkatisha maneno ya yule jamaa. Alimtibua sana. Aliamrisha askari wambebe na kumtupa kwenye gari. Walimzoa kama furushi na kumrushia kwenye gari. Alipelekwa jeshini. Sifahamu nini kilitokea huko jeshini, ila anasikia aliteswa sana. Haya yote binafsi sikuyaona kama ni sahihi. Nilimueleza mama yote na kumuomba ushauri wake. Ndio maana baba yako alikataa wewe kuolewa na mwanajeshi. Anawajua walivyo na muda mwingine huwa wanafanya mambo bila kufikiria. Sasa hapo kosa kafanya yeye, lakini yule jamaa kaapa kulipiza kisasi kwako. Aliniambia mama. Ila usijali, sidhani kama ataweza kukubaka kweli kama anavyoahidi. Aliniambia mama. Wiki moja mbele, baada ya lile tukio, James alihamishwa pale na kupelekwa kambi ya Chandamal iliyokuwepo Songea mjini. Kitendo cha yeye kuwa mbali na mimi kiliniumiza sana. Hivyo niliamua kumpigia simu shangazi ili aongee na baba akubali posa ya James. Nilimueleza madhara ya kukataa posa ya James na yote yaliyotokea.
Shangazi aliniahidi kulifanyia kazi. Siku tatu mbele, baba aliniita na kuniambia kakubali posa ya James. Hivyo ni mtafute niongee naye ili aende akafuate taratibu. Pia alinitaka nimshawishi aache pombe. Alikuwa anakunywa pombe kwa kuwa alinikosa mimi, kwa sasa ataacha. Nilimwambia baba. Siku ile ile nilipanga kwenda mjini na kuelekea Chandamal, kambini kwa James. Nikamueleza lile swala. Niliaga nyumbani na kuelekea Lilambo. Ili uweze kwenda mjini ilikuwa ni lazima niende Lilambo. Hapo ndipo napanda gari na kuelekea Songea mjini ilipo kambi ya Chandamal. Kutoka kotazi cha Bruma hadi Lilambo kulikuwa na umbali kidogo na kulikuwa hakuna magari, hivyo linipasa nitembee kwa mguu. Taratibu nilichapa lege kuelekea Lilambo nikapanda gari. Nikiwa kwenye barabara katikati ya Lilambo na kambi ya jeshi cha Bruma, mbele yangu alitokea yule jamaa aliniahidi kunibaka. Nde moyo wangu lidunda, niliangalia kushoto sikuona mtu zaidi ya miti tu. Nikaangalia kulia pia sikuona mtu zaidi ya miti. Nde. Moyo wangu lidunda kwa hofu. Yule jamaa alizidi kunikaribia. Niliwaza nifanye nini nikakosa jibu. Liwalo na liwe, nilijiambia hivyo. Mbona unatetemeka peke yako? Aliniuliza yule jamaa baada ya kunikaribia. Sikia ndugu, ugomvi wako na mume wangu haupaswi kuniingiza mimi. Nilimwambia moyo wangu ukiwa unadunda sana kwa hofu. Usiniite ndugu, niite Juma. Vyovyote vile, naomba ugomvi wako na mpenzi wangu usiulete kwangu. Ni ngumu sana hilo kufanyika. Mumeo kafanya mapenzi na mke wangu, tena kambaka. Maana mpaka sasa mke wangu anasema hakutaka, ila jamaa yako alimlazimisha. Na mbaya zaidi, baada ya kuniomba samahani, akanipiga na kunilizalilisha zaidi. Hili haliwezi kwenda bure, aliniambia. Alipandisha shati lake na kunionyesha makovu. Ona jinsi walivyoniharibu kule kambini, ona, aliniambia. Nilikuwa mpole tu. Usiogope, sitakubaka leo. Nitakubaka mmeo akikutazama, aliniambia Juma kisha akaondoka. Nilibaki nimedua. Kuongea kwake na kujiamini kwake kulianza kunipa wasiwasi. Jinsi alivyoongea na jinsi alivyonitazama, alionyesha ana uhakika wa 100% kuwa atakuja kunibaka mbele ya mume wangu. Niliachana naye na kuendelea na safari yangu. Masaa kadhaa mbele nilifika kambi ya Chandamal Songea mjini. Nilikutana na mpenzi wangu James na kumweleza yote ambayo baba aliniambia. James alifurahi sana. Siku ile ile alifanya mawasiliano na ndugu zake, wakapanga kuja kutoa posa upya. Ndani ya mwezi mmoja niliolewa na James, nilihama nyumbani kwetu na kuhamia kwa kina James. James alikuwa ananipenda sana. Kitendo cha kuishi naye kilifanya aache pombe na vitu vingine vyote. Alibadilika kabisa na kuwa kijana bora mfano. Mwezi mmoja mbeleni, baada ya kuishi pamoja, nilipata ujauzito. Nakumbuka kuna siku fulani hivi, nilikuwa nimekaa ndani, James alifika na kuniambia jambo lilonishangaza sana. Mke wangu, hatima ya maisha ya mtoto wetu inategemea sana matendo yetu. Kuna matendo tunafanya saizi bila kujua baadaye yatakuja kuadhuru watoto wetu, aliniambia. Una maana gani? Ninachomaanisha, nataka tuwe watu wa Mungu. Nataka tuokoke na tumtumikie Mungu. Tukiwa watu wa matendo mema, Mungu hawezi kuruhusu mabaya tuliyofanya zamani ya mdhuru mtoto wetu, aliniambia. Utaweza kuwa mlokole? Nilimuuliza. Nitaweza, alinijibu. Siku ya pili mapema sana tulienda kwenye kanisa moja la kilokole maeneo ya Msamala. Baada ya ibada mchungaji alituisha mbele kama wageni, tulienda na kusalimia kisha baadaye tukaeleza sababu ya sisi kuwa pale. Waumini wote waliripuka kwa shangwe baada ya kusikia tunataka kuokoka. Mchungaji alituongoza sala ya toba, kisha tukaokoka kwa kukubali kumpokea Bwana kama mwokozi wa maisha yetu. Wiki moja mbele baada ya kuokoka, James alianza kutafuta nyumba nje ya kambi ili tuhamie. Alipata nyumba maeneo ya bomba mbili, akanichukua na kunipeleka nikapaone. Japokuwa ilikuwa ni nyumba ndogo, ila ilikuwa ni nzuri sana. Niliipenda papo vizuri, nilimwambia. Basi kesho tutahamia hapa, aliniambia. Siku ya pili kama tulivyopanga mapema sana tulihamia kwenye ile nyumba. Kutwa nzima tulipanga vitu na kuviweka sawa. Majira ya saa 12 jioni tulikuwa tumemaliza kila kitu. Tulioga tukala na kwenda ndani kupumzika. Tulipitiwa na usingizi mzito wa uchovu. Lakini majira ya 7 usiku nilihisi kitu kisichokuwa cha kawaida. Haraka nilifumbua macho yangu na kumtazama James. James alikuwa akiweseka na kuongea mambo yasiyokuwa yanaeleweka. Niliguna. Taratibu nilimshika mikono yake na kumtikisa. James, nilimuita. Hakuitika, lakini ghafla tu alipiga kelele nzito sana. Acha! Aliongea kwa sauti kubwa sana. James kisha akashtuka usingizini. Alihema.
Upo sawa? Nilimuuliza. Sipo sawa, alijibu. Alishuka kitandani na kwenda kunywa maji. Nilimfuata kwa nyuma na kumshika bega. Nilimpapasa taratibu na kumtaka aniambie tatizo ni nini. Juma, yule kijana wa Lilambo anaisumbua akili yangu, aliniambia. Umemwota yeye? Nilimuuliza. Ndiyo, nimemwota, anakubaka wewe. Nilishangaa. James alitoka pale na kwenda kukaa kitandani. Hali yake haikuwa sawa hata kidogo. Muonekano wake ulionyesha lile swala linamtesa sana. Sikupenda kabisa kumuona katika hali ile. Haraka haraka nilifikiria nimtoe kwenye ile hali, kisha asubuhi ya siku ya pili tuongee lile swala na mtupange mbinu ya kulitatua. Kitu pekee cha kumweka sawa wakati ule niliona ni mapenzi. Hivyo taratibu sana nilimshika mashavu yake na kumnyonya lipsi zake. Jimsi hakujibu na mimi wala sikujali. Nilimpapasa mgongoni, kisha nikaingiza mkono wangu kwenye boksa yake. Nilimbinyabinya nyoka wake, kisha nikausogeza tena mdomo wangu mdomoni pake na kumnyonya mate. James alinishika vizuri na kunilaza kitandani. Alinipapasa mgongoni kwa umaridadi mkubwa sana. Alinitomasa hapa na pale. Alizinyonya chuchu zangu huku na vidole vyake vikitalii ikulu kwangu. Sekunde kadhaa mbele ikulu kwangu kulilowa, nilimshika nyoka wa James ili nimpeleke kunako. Lakini katika hali ya ajabu sana, nyoka wake wala hakusimama, alikuwa legelege sana, hakuwa na misuli kama siku zote. Niligona kwa masikitiko. Haraka nilimpeleka mdomoni kwangu, kwa maridadi mkubwa nilimnyonya huku vidole vyangu vikizea nyanya zake. Nilizipapasa nyanya zake kwa maridadi mkubwa huku nikiwa na lamba vipi yake. Nilifanya hivyo kwa dakika 10, lakini hakukuwa na mabadiliko yoyote yale. Niache kwanza, aliniambia James alijitoa mwilini wangu na kulala pembeni. Upo sawa? Sipo sawa kabisa mke wangu. Nisamehe kwa leo. Hatuwezi kufanya lolote, aliniambia. Sikuwa na namna zaidi ya kukubaliana naye. Msongo wa mawazo ulikuwa umeondoa uwezo wake wa kukutana na kimwili. Nilijilaza pembeni yake na kumpapasa taratibu mgongoni. Asubuhi sana siku ya pili, kabla James hajaenda kazini, alinitaka tuongee. Nilikubali. Nilikaa kwa makini kumsikiliza. Nimemfanyia ubaya sana Yuma. Kulala na mke wake kisha kumpiga vile sio sawa. Nafsi yangu inauma sana, aliniambia. Kwa hiyo utafanyaje? Njia pekee ni kwenda kumwomba msamaha. Kama hautojali, leo nikitoka kazini nitende Lilambo nikamwombe samahani, aliniambia. Wazo lake lilikuwa zuri sana, hivyo sikumbishia. Majira ya saa 11 baada ya kurudi kazini, alinichukua tukaelekea Lilambo. Moja kwa moja tulienda nyumbani kwa Juma. Bahati nzuri tulimkuta yeye na mke wake. Baada ya salamu alitukaribisha ndani. Pasipo kupoteza muda, James alieleza sababu ya sisi kwenda pale. Alimwomba msamaha Juma na kumtaka amsamehe kwa yote. Alimwambia yupo tayari kufanya lolote ili asamehewe. Upo tayari kufanya lolote ni kusamehe? Juma alimuuliza. Ndiyo, alijibu James. Juma alinigeukia na mimi na kuniuliza kama nipo tayari kwa lolote ili amsamehe mume wangu. Nipo tayari, nilimjibu. Basi kama ni hivyo, naomba James toka nje, na yeye mwanamke pia toka nje. Aliongea Juma, alimtaka mkewe na James watoke nje. Mkewe haraka alitoka nje, lakini James hakutoka. Alimuuliza Juma, unataka kufanya nini? Umesema upo tayari kwa lolote, hivyo usiniulize ya maswali. Toka nje, nataka nibaki mimi na mkewe tu, aliongea Juma. Umesema upo tayari kwa lolote? Ni kweli, nipo tayari kwa lolote. Lakini kutoka nje pasipo kujua unataka kufanya nini sio sawa, aliongea James. Unataka kujua nataka kufanya nini? Ndiyo, nataka kufanya kile ulichomfanyia mke wangu. Si unajua Biblia inasema jino kwa jino, mkono kwa mkono, aliuliza Juma. Tulitazamana na James kwa mshangao. Alichokitaka hakikuwa kinawezekana. Tulimkatalia. Kama hamwezi hilo, mimi sina kingine cha kufanya, mnaweza kuondoka, alituambia. Hatukuwa tayari kuondoka pasipo kukubaliana. Hatukuondoka, tulikaa kwenye viti na kujaribu kumshawishi. Ilishindikana. Juma aliendelea kushikilia msimamo wake, alitaka niingie mimi ndipo lile swala liishi. Naona imeshindikana, mke wangu tuondoke, aliniambia James. Tulisimama na kuondoka. Tukiwa nje, mke wa Juma alitufuata, alitushauri tutafute wazee wenye busara waje kuongea naye, anaanza kukubali. Tutaona tutafanyaje, alijibu James, kisha tukaondoka. Wiki moja mbele, James aliwatafuta wazee wa heshima wa pale Lilambo, kisha akawatuma kwa Juma wakaombe msamaha.
Lakini isivyo bahati, Juma aliwakatalia kata kata. Wale wazee walipokataliwa walimshauri James aachane naye. Umetimiza wajibu wako. Umemwomba msamaha na umetutuma sisi tukakuombea msamaha. Kwa hapo sasa huna kingine cha kufanya. Achana naye tu. Aliongea mzee Daudi. Lakini nafsi yangu inakosa amani, aliongea James. Ni kawaida. Ila baada ya muda utakaa sawa. Jali mambo yako na zingatia kazi yako kwanza. Hayo aliyosema atayafanya hawezi kufanya. Aliongea yule mzee. Nimewaelewa wazee wangu, kilichobaki sasa ni kumwachia Mungu tu. Wajibu wetu tumeshawatimiza. Aliongea James alisimama na kuwasindikiza wale wazee. Toka siku ile James jogoo wake alishindwa kusimama. Hatukuwahi kukutana tena kimwili. Mara zote nilizojaribu ilishindikana. Akili ya James haikuwa sawa kabisa. Hivyo alishindwa kabisa kusimamisha na kunikabili mke wake. Hii hali nayo ilinikera, maana huko nyuma alishanizoesha kunichapa viboko vya maana. Tunafanyaje kuhusu hili? Nilimuuliza. Lipi? Haki yangu ya ndoa imefanyaje tena mke wangu? Inabidi ufanye jambo. Wiki zinakatika tu na hatufanyi lolote lile. Hiyo sio sawa. Saikolojia yako inabidi uiweke sawa. Mambo mengine yaendelee. Mbona nishaweka sawa? Saizi akili yangu ipo sawa. Maana kama samahani nimeshaomba, swala la kukubali au kukatana na kwake yeye Juma. Mimi siwezi. Mimi saizi nina imani yote, aliniambia. Basi nipe, nilimwambia. Pale pale Juma alinivamia kwa kasi kubwa. Aliunyonya ulimi wangu, alinishika hapa na pale. Tuligaragazana kizandani na kuchombezana. Nusu saa mbele nilikuwa tayari, nilimtaka James aniingie. Lakini kama ilivyokuwa siku nyingine, jogoo wake alishindwa kupanda mtungi. Hivyo alishindwa kuniingia, nilihangaika kumnyonya, nilihangaika kufanya hiki na kile, lakini ilikuwa bure. Jogoo hakushtuka kabisa. Au umerogwa mme wangu? Nilimuuliza. Inawezekana, na katika hili mhusika lazima atakuwa Juma, alinijibu James. Kesho asubuhi itabidi tuende kwa mtaalamu, nilimwambia. Ya, ni kweli tuende kesho, maana hiyo kesho mimi siende kazini. Tulikubaliana na kulala, lakini majira ya saa 9 usiku mlango wetu uligongwa kwa nguvu sana. James aliamka na kwenda kufungua. Nami nilishindwa kusubiri kitandani, nilimfuata kwa nyuma. Ah, James alishangaa baada ya kumuona mtu aliyekuwa akigonga mlango. Nami haraka nilienda kumwangalia. Hey, nilishangaa pia. Alikuwa ni mke wa Juma. Kulikuwa ni usiku huu hivi? James alimuuliza. Unamuulizaje hapo nje? Mruhusu aingie ndani kwanza. Nilimwambia James alimfungulia mlango ule mwanamke akaingia ndani. Alivyokaa tu nilienda kuchukua maji ya kunywa na kumpatia. Pole, inaonekana usiku huu haujawa mwema kwako. Nilimwambia hakunijibu. Eh, she mtuambie, kulikuwa ni usiku huu wa manane? Aliuliza tena James. Nimefukuzwa na Juma, yule mwanamke alituambia. Eh, kwa nini kakufukuza tena? Mbona anaonekana anakupenda sana? Ujue toka siku ya kwanza niliona Juma anakupenda sana. Sasa anawezaje kukufukuza? Nilimuuliza. Baada ya kujibu yule mwanamke alianza kulia. Nilikuwa na kazi mpya ya kuanza kumbembeleza. Nilimshika mikono yake na kumkumbatia. Nilimtaka awe na amani ili atuambie vizuri na sisi tujue tunamsaidia vipi. Kwa dakika zaidi ya 15, mke wa Juma alilia pasipo kupumzika. Hali hili ilitutisha. Tuliitana na James na kwenda kuzungumza pembeni. Tunafanyaje? Nilimuuliza James. Hata sielewi mke wangu. Alafu kama Juma kamfukuza, kwa nini aje kwetu? Kwani sisi ni ndugu zake? Yeah, hilo nalo neno. Ugomvi wake na Juma sisi unatuhusu nini? Kwa nini aje huko baada ya kwenda kwao? Halafu hapa kapajuaje? Isije ikawa tatizo. Lilipotokea Juma akamfukuza inatuhusu sisi. Una maana gani kusema hivyo? Nawaza tu. Isije ikawa kamfukuza kwa sababu ya kufanya mapenzi na wewe ile siku. Hapana bana. Kama kamfukuza, basi angemfukuza siku ile ile. Alishamsamehe, ndio maana aliendelea kuishi naye. Nina uhakika haliwezi kuwa lile tatizo. Okay, sawa basi, twende tukamshawishi atuambie shida nini. Nilimwambia turudi tena kwa mke wa Juma. Umepajuaje hapa? James alimuuliza. Kanileta rafiki yake Juma. Una maana gani kusema hivyo? Ina maana huyo rafiki wa Juma anapajua hapa? Ndiyo, anapajua. Yeye na Juma waliwahi kufika hapa, aliongea. Ti, moyo wangu pale. Ti, pale pale. Taa ya hatari iliwaka kichwani mwangu. Kauli hii ya mke wa Juma ilimaanisha Juma amekuwa akitufuatilia kwa muda mrefu, na ndio maana anapajua hapa kwetu.
kama Juma anapajua hapa bila shaka anaweza kuwa nje. Huu ni mtego. Aliongea James haraka alitoka pale kwa, na kwenda nje. Nilimfuata kwa nyuma, kwa pamoja tulikagua kuzunguka nyumba yote. Hatukumuona Juma. Tukiwa tunarudi ndani kwa mbali tulimuona mtu akiwa kakaa juu ya pikipiki anaongea na simu. Yule nani usiku huu? Nilimuuliza James. James haraka alitaka kwenda, nikamzuia. Najua mume wangu ni mwanajeshi, lakini jambazi au wahalifu hawajui hilo. Ukienda kitu kicho unaweza ukafa. Nilimwambia James alinitoa wasiwasi na kumfuata yule jamaa. Akilini nilijua atakimbia, lakini hakukimbia hadi James alipomfikia. Kuna usalama? Alimuuliza. Ndiyo upo, alinijibu. Alimchukua yule jamaa na kuja naye nyumbani. Huyu bwana ndiye rafiki wa Juma aliyemleta hapa nyumbani mke wa Juma, aliongea James. Basi atatusaidia, maana bila shaka yeye atakuwa anajua kitu. Hata mimi nimewaza hivyo hivyo. Nilimwambia tuliingia ndani ile kukaa tu. James alivunja ukimya. Alitaka watuambie nini kinachoendelea. Kwani shemu hajawaambia? Aliuliza yule jamaa. Ndiyo, muda wote analia tu. Okay, sawa, ni hivi. Juma kamfukuza kwa kuwa hataki kulea mimba isiyo yake. Kamwambia hii mimba ailete kwako. Kwangu? Ina maana ni mimba yangu? Aliuliza kwa mshangao sana James. Ndiyo, jamaa anavyosema. Hili ni pasua kichwa. Nilianza kuhisi maluilui. Sikuelewa imekuwaje kwaje mtu alaye naye siku moja apate mimba. Pale pale kwa kuvurugwa nilienda chumbani na kuwaacha wao barazani. Dakika 15 mbeleni mume wangu alifika chumbani. Kuwa na amani mke wangu, nina uhakika ile mimba sio yangu. Aliniambia, iwe yako au isiwe yako. Hili ni tatizo tayari, tena ni tatizo kubwa. Nilimwambia, nitalishughulikia. Huyo mwanamke yuko wapi? Upo barazani, nimempa shuka kwa leo alale pale. Ila kesho asubuhi tutaongea na kujua tunaitatua vipi. Aliniambia mume wangu. Asubuhi ya siku ya pili, James alimchukua mke wa Juma na kumpeleka kwa Oli Lambo. Alitafuta wazee wawili wakaenda kwa Juma. Juma kuwaona akawatimua kwa panga. Wote wakatawanyika. Baadaye walikutana na kushauriana. Wale wazee walishauri mke wa Juma aende kwa wazazi wa Juma akakae huko mpaka pale atakapojifungua. Kwa wazazi wa Juma ni mbali na mimi sina nauli, na huko nitaishije? Aliuliza mke wa Juma. James alimtoa wasiwasi, alimwahidi kumpa nauli na pia alisema atampa hela ya matumizi akiwa huko mpaka pale swala litakapoisha. Walikubaliana na hivyo. Siku ya pili yake mke wa Juma akaenda kwa wazazi wa Juma Mbeya. Baada ya mke wa Juma kuondoka, Juma alianza tabia kututishia. Mara kadhaa alimtumia ujumbe mume wangu wa kumtishia maisha. Hii hali hadi lini? Aliniuliza James. Dawa hapa ni kumshtaki, kwa kuwa njia za kawaida zimeshindikana, kilichobaki ni mbwai mbwai tu. Huyu mtu tumfungulie kesi polisi. Nilimshauri mume wangu. Wazo langu alilichukua. Siku ya pili mapema sana tulienda kituoni na kufungua kesi ya kutishiwa maisha. James alitoa maelezo yake nami nikatoa yangu. Tutamkamata huyu mshenzi. Kwani ina amani? Polisi walituambia. Kesi tulikuwa tumefungua kituo cha polisi kilichokuwa nyuma ya uwanja wa Majimaji. Baada ya kutoka pale polisi, James alinishauri tuzunguke zunguke mjini kuondoa stress. Sawa, nilimjibu. Sehemu ya kwanza kwenda ilikuwa ni majengo mnadani. Tulizunguka kwenye banda moja hadi lingine kuchagua nguo. Katika kuzurula zurula, nilifika sehemu nikakuta nguo zimemwagwa chini, niliinama kuchambua. Wakati nikifanya hivyo, alitokea Juma na kunishika makalio. Haraka sana James alimwaya kamkaba shingoni na kutaka kumpiga. Nimekosa, nisamehe, nimekosa. Juma aliigiza kuomba msamaha kisha akacheka. Ile hali niliona kabisa ilikuwa inamkera sana James. Nilishuhudia mikono yake ikicheza kwa hasira. Lakini kabla hajafanya lolote nilimwahi na kumsihi amsamehe. Alimwacha Juma akaondoka. Tuliendelea na mambo yetu. Tukiwa eneo lile tunachagua nguo, baba mmoja muuza nguo alituambia jambo lililotushtua sana. Kijana, mshukuru Mungu hujagombana na yule kijana. Pale alikuwa anatafuta ugomvi makusudi ili kuharibu maisha yako, aliongea yule baba. Una maana gani? Nilimuuliza. Yule jamaa aliyemshika makalio mkeo ni jambazi sugu sana. Hapa mnadani pote watu wanamjua na wanamuogopa. Anatishia sana. Ukigombana naye ni vyema tu ukamwomba msamaha yaishe. Pale alipo kaua watu wengi sana, aliongea yule baba. Aliendelea kusema na kupongeza sana haukuanzisha ugomvi pale alipomshika mkeo makalio. La sivyo mngepata taabu sana. Yule kijana sio mzuri kabisa.
aliongea yule mzee, ili kufahamu ni kitu gani kiliendelea baada ya mzee kumpongeza James kutokuanzisha ugomvi. Fuatilia sehemu ya pili ili uweze kujua kile ambacho mzee alimwambia James kuhusu balaa la Juma. Asante.